who is falling who? Nani anadanganya nani? So pale hapa tuko na wazito leo waisho. Tuko pale na uhunye. Sipendi udanganyifu. Sipendi kwa sababu ukiwa mdanganyifu, ukiwa mtu ambaye hana haki wewe. Hapa kando yetu tuko na deputy. I am a decent human being. I don't lie like you know who. As when I spoke in Nakuru and when I speak in Mombasa, I speak the same language. In Nakuru, we undertook. When we built the SGR, it was not so that we can take the port operations from Mombasa to Nairobi. Mbaya alikuwa deputy, si ati deputy. Tuko na yeye saizi, ndiye anataka kuwa preso sahi. Na hapo nyuma ya kamera mwenye anatushikia kamera pale tuko na Raila ambaye mimi siwezi kwenda kuongea na kufanya debate na mwizi. Anajiita Pasu. So tunataka tujue huyu Pasu ni nani. Alafu tuingia pale tukianza kujua Uhuru anatuambia nini. Ametupigia story mingi mtandao. Nikisema ya kwamba huyo ni muongo, ni ukweli ama sio ukweli? Ni kumekelea ama ni ukweli? Si kazi imefanyika? Si imeisha? Na sasa tukimaliza. So saizi tuko hapa na hao. Nataka huyu jamaa tuambie na huyu jamaa tuambie. Alafu tuunganishe hii maneno yao pamoja. Ndio tujue nani anasema ukweli sana, ndio tujue venye tutawasaidia. Sio sijui tutaanza na huyu jamaa kwa sababu ni deputy ama sijui tuanze na huyu kwa sababu yeye anaenda na preso. So afadhali tuanze na yeye. Tuanze na Unye. Unye atuchapie. Unye tuambie. Unasema aje? Unaweza kuanza safari na mtu na kwa roho yako you mean well, si ndio? Na unatamani mtamaliza pamoja, yeah? Lakini ukiwa unafika pale karibu mnaendelea, unaangalia nyuma, unaona kiti ya nyuma imerushwa nje. Kimaliza karibishe jamaa yako huyu. Karibishe huyo jamaa yako sababu ni best yako, anasema best yako sana. Alafu tena turudi pale nyuma ya kamera. Leo mzae uendi. Auendi leo. Leo tuko na wewe bamba tu bamba. Ukijaribu kwenda unashikwa, unaletwa ndani. So tuanze na huyu, alafu tuende na deputy pale. Deputy na wewe utuambie. Tuambie kunaenda aje pa. Hey. Big 4. Lakini hiyo Big 4 ilikwama wakati ukora ya handshake ililetwa na ile mpango ya ajira ya hawa vijana ya mambo ya housing na mambo ya manufacturing ikakwama. Ndio umekuwa kuwaka kumoto. Sisi tunawakishiwa huku bwana. Mimi nawaambia sasa, msicheze na kura yenu nyenye, msiuze kura. Leo tuanze na uhunya, alafu tukienda pale nyuma pale ya kamera, nimwambia leo huyo mzee aende, tuko naye hapa. So aende atatuchapia, kunaenda aje? Serikali ya handshake yenye wewe ni partner ndio walipeleka mambo ya port operation kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Wewe utarudisha vipi? Na wewe ambaye unasema utarudisha, wewe you are being sponsored. Basi alafu sasa tutujue sasa tunaweza wasaidia aje. Sisi tunataka tuunganishe hii maneno before Tuesday hapo tuko tumebalance maneno, alafu maneno imekuwa sawa, imeunganisha, imekuwa sawa. So sisi tumekuja hapa tu kuunganisha. So baba naye atatuambia kunaenda aje. Na baba ndio mzee hapo. Hakuna Uhuru si mzee. Ruto si mzee. Na huyu tu ndio mzee peke yake. So yeye ndiye atatuambia. Tutujue vile tunaunganisha haya jamaa. Haya jamaa wanatupigia nduru sana hapa mtandao. Kila siku. Citizen, KTN, sijui. Leo tunataka tumeshajua ni nini inaendelea. Tumeshajua walikosania lakini